Stori ambazo zimekuwa zikieza kuenea kwa kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni stori hile ambayo ilifanyika katika eneo la Kisii katika kanisa lingine la Pastor Ezekiel Odero, ambapo mtumishi huyo wa Mungu pia aliweza kuombea mwandada fulani na mwandada huyo akaongea maneno mazito kuhusu jinsi walivyopangia huyu Ezekiel Odero aweze kusambaratika kabisa na kanisa lake lifungwe na pesa zake karibu zote basi ziweze kupotelea kwa mikono mibaya. Na tukaona kwamba mwandada huyo alisema kwamba walitumwa ili waweze kuja pale kufanya mambo haya yafanyike. Na tuliona kwamba pia alisema kwamba hata Ezekiel Odero kuweza kufungwa jela ilikuwa ni mipango ya yao ama kimpango ya shetani ambayo mwanamke huyo alikuwa anaongea kutoka katika kinywa chake. Tumeona kwamba Pastor Ezekiel Odero pia maombi yake yanazidi kuendelea sana pale katika eneo la Kilifi, ambapo kazi inazidi kuendelea na anazidi kutoa ibada yake takatifu pale, na amekuwa akiomba mambo mengi yakifanyika. Na huku tumeona kwamba pia trending topics ni kwamba basi jamaa huyu pia ameweza kuombea wengi, na wale ambao nyota zao zilikuwa zimepotea zimeweza kurejea kabisa. Na kitu kingine ambacho kileza kuacha wengi kwa na mshangao mkubwa ni yeye kuweza kukemea mapepo pamoja na vitu vingi ambavyo kanisa yake inasemekana kwamba ilikuwa imeweza kuzingirwa, vitu kama vile paka na minyama mbaya mbaya kama tunafahamu nyoka. Hiyo ndivyo vitu basi huyo Pastor Ezekiel Odero aliweza kuomba, tukaona kwamba maajabu hayo yaliweza kukemeka. Mpenzi mtazamaji, sijui kwa upande wako na maoni gani, ningependa basi uweze kujiunga hapa ndani ya channel yako ipendayo ya Msingi. Usisahau ku like video yetu.